Wapenzi watazamaji, naitwa Mama County na mimi, kusema kweli, maoni yangu ya financial bill 2024 ni kuwa kuna vitu zingine nikiona hapo kwa karatasi ikiongezwa bei nitakasirika. Kitu kama odoa hii ikiongezwa, mimi na demonstrate ingine kama mtura tumezaa kuna kwanga na 10 bob, nikiona hizi mtura siku hizi itaanza na 15, hapo utakuwa umenikosea heshima sana. Kuna kitu kingine changa, hii glass ndogo ya plastic inakuanga 75. Tulianza ukiangalia mali 23 inakuanga ni 15 bob, lakini sasa inapanda. Aki ukijaribu kuongeza tikwa zini 100, hapo tutakuwa tumekosana vibaya sana. Kuna vitu zingine tena financial bill, mkipata kiateka mnamlipa like 4000 kwa mwezi, hapo mtakuwa umetukosea. Kiateka inaanza kujitegemea kama mpangaji, juuwezi patiwa nyumba bure, maji utumie bure, stimu utumie bure, and then bado lipwe 4000 ikipanda. Hiyo ni mbaya sana. Kuna ingine kwa financial bill, mkiongeza kuna hii chakula, sisi wa maskini hatukulangi nyama, kuna ingine nitwa maori. Maori ni chakula ya paka. Hii chakula ukijaribu kuongeza, tunanunuanga hata ya 20 bob. Kilo moja na kujenga 45. Maori ukijaribu kuongeza pesa hapo juu utakuwa umetukosea. Financial bill, mimi ukiongeza vitu kama hizo na demonstrate, utanipata hii pale nje ya parliament. Na si mchezo, na sikwangi joka. Ingine, sukuma. Sukuma sasa imepanda, unapatiwa sukuma tatu at 10 bob. Financial bill mkiongeza, mkijaribu kusema sisi sukuma mbili ndio 10 bob, mtakuwa umetumaliza. Fertilizer iko ama utumie manyua. Ingine financial bill ni tukifakata avocado, tupate avocado imeoza ndani and then ukicharge 30 bob, hapo utakuwa umetukosea. Financial bill nafaa muangalie kitu. So avocado ukifunguliwa, ukipata ni green yote, hapo ni gold manze. Na hapo sasa ndo tunasema tu ukicharge 40 bob kwa sababu mnatuma. Financial bill imetufika kwa. Mimi kama Mama County, I reject it.